mbunge mwenye ametoka hapo, wacha nikuambie kitu moja. Oh, Kikuyu ni Kikuyu. Awekwa mzuri, awe sura mzuri ni Kikuyu. Awe sura mbaya ni Kikuyu. Kikuyu ni Kikuyu nani? Unaona sabila chaga ako na sura smart. Jaribu one. Nikianza na hii mambo ya Kisii. Tafadhali. Kila kitu yenye za kupewa pesa, fanya. Kila kitu yenye unafanya kupewa do, fanya. Ala kama ni kutoa maji wa Kisii, toa. Unajua kitambo, kitambo tulikuwa tunagomba wa, tulikuwa tunagomba wa Kamba. Sasa hii wa Kamba wako chini. Sasa hii tunagomba wa Kisii mbaya sana. Hata ukipata mkisii uko naye kwa plot hama. Ujui kile anakupangia usiku. Kitu kinabakia ni kukula watu. Wachawi Kisii. Wewe unakimbia usiku Kisii. Wewe unang'aa macho Kisii. Wewe unakata hii Kisii. Wewe baadaye wale siugenye zake alikuwa hapa. Walikuwa wengi. Tafadhali zake ukirudi Jakaranda wazimu wasikuje. Mada ingine. Naongea 1 hour. Sasa nani aleta hii mada? William Samuel Ruto. Mwenye najua. Awache Gasagwa. Gasagwa. Gasagwa ni nani Kenya? Gasagwa. Gasagwa. Swali. Gasagwa. Hey. Mwenye nava kama chief. Abu piga picha. Ati hapo kwa kazi yako. Kwa ofisi yenu. Umeweka picha ya Gasagwa hapo juu. Umeweka. Piga tu hesabu. Hata nguo tu, nguo yake, nguo ya Gasagwa. Meno. Unaambia sasa huyu atakuwa swali. Gasagwa kukua president ya Kenya. Ruto hawezi. Na Ruto kusupport Kikuyu pia hiyo ni ndoto tena. Ruto support Kikuyu. Ni mzuri. Baadaye Ruto kuna kitu ulifanya ya maana. Kuibia Raila Molo Dinga. Juu Raila angekuwa president. Matakaro baga angetusumbua. Ukweli. Hii ni ukweli yenye iko. Raila ungekuwa president, matakaro bado angetusumbua. Sara ila tafadhali raundi. Raundi weka Kikuyu kando. Usiweke Kalonzo. Kalonzo ni muoga. Tafute mwanaume. Simba atakung'oa macho. Tafuta mwanaume. Tafuta mwanaume. Mwenye anaweza kuwa deputy Raila Molo Dinga. Ni Joe. Ama tukirudi Western, masemeji yetu. Tukuna Wycliffe Uparanya. Sio Mudavadi. Mwenye kuna ofisi Mudhurwa. Kasi yake ni kula tu mguu ya kuku. Atakuwa presidenti sangapi. Tafadhali sisi tumemalizana wa Kikuyu. Na muta wai. Amuta wai. Kukua presidenti ya hii Kenya. Ata maandamano tutaenda. Mkuwe president. Raundi sino tutaiba. Mulikuwa naiba Raila na yetu. Muibi. Raila tuachiwa Kikuyu. Tafadhali tuachiao. Tutadina hao. Tutadina hao. Humundu humundu. Tutadina hao. Naongea 1 hour. Tafadhali. Sakaja bado. Sakaja kuchini. Tuongeni tu kweli. Sakaja ni nani Kenya hii? Sakaja. Sakaja. Johnson Sakaja. Ata. Sikia majina yake Ata.
Kama hata mimi siku mpigia kura, nilipigia Igadhi. Juraela alisema, mimi nani nikatai. Nilimpiga tu Igadhi, Juraela alisema. Raila kiniambia left, left. Hatu kuu kuje uchi. Hata sahi Raila niambia, Raila mulu niya niambia, kunywa sumu ni kufe. Na kunywa. Nipinge Raila mulu dinga, mimi nani. Mimi nani? Naongea 1 hour. Mimi nani? Nikimalizia. Mimi bado tu naomba kura ya Raila Amolo Odinga 2027. Juu tumeona serikali ya Ruto tumechoka nayo. Hata mimi sijakula. Sina kazi. Sina pesa. Aslafa nilikula ikaiza amekataa kunipea ingine na silipi. Na tafadhali nikimaliza wanawa. Nikimalizia. Tafadhali. Hii message ya kila siku. Usinitumia tena silipi hiyo pesa yako. Na nilikukataza hiyo pesa silipi. Mimi ni mtu wa mkono. Utakata pesa yangu wapi? Utapata pesa yangu wapi? Sitaki kazi ya Ruto. Naongea 1 hour. Sitaki kazi ya Ruto mimi. Niongea 1 hour.